بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى وأجلها نعمة القرآن، وأصلي وأسلم على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان، أما بعد، فخامة الرئيس، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، معالي السفراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أعلن عن نتائج الفائزين في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم. جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشيموي من بوروندي، وحصل على 97.90. Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna mshindi wa tano. Mshindi wa tano ni kijana Idrisa Mshimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.90. Mshindi wa tano. Mshindi wa tano kutoka Burundi, zawadi yake dola 1,700 za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 4,590,000 za Kitanzania, na medali ya silver yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 na cheti cha ushindi. Allahu Akbar. المركز الرابع كامليون إسماعيل كورا من توغو، حصل على 97.96. مشيندي وانني كاتكا شيندي واتواتانو نكيجانا كاميلو إسماعيل كورا أنا يتوكا نشيا توغو مني أمري أماكا كومينا تيسا أميباتا ماكسي تسينا سابا نكتا تيسا سيتا. Tunamuomba mdhamini wetu mkuu asogee mbele pembezoni mwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kugawa tuzo. Mdhamini mkuu PBZ. Mshindi wa nne kutoka Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000 sawa na milioni 8,100,000. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Na medali ya silver yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi. Hasala ala almarkaz athalith Kamil Al-Amin Salih min Tanzania wa takbir. Takbir. Tak tak takbir. Takbir. Mshindi wa tatu, mshindi wa tatu, mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania, Kamil Al-Amin Saleh kutoka Al-Hikma. Takbir. 26. Takbir. Mheshimiwa mgeni rasmi, ona wa Tanzania walivyokuwa wanamcheza kwao utunzwa wanavyoshangilia. Mshindi wa tatu, kijana wa Kitanzania, Kamil Al-Amin kutoka katika madrasa ya Al-Hikma Foundation. Zawadi yake dola 1,400,000 za Kimarekani sawa na milioni 11,610,000 pamoja na medali ya silver yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi. Takbir. Pamoja mwenyekiti, ana ofa ya kutibiwa Royal Polyclinic kwa mwaka mzima bure. Alhamdulillah. Takbir. Allahu Akbar. Hasala ala almarkaz athani Hafidh Abdul Karim Kabitu min Uganda. Takbir. Takbir. Mshindi wa pili, mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito toka Uganda. Takbir. Tak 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 takbir. Takbir. Takbir.
Kabito. Mashallah. Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua, ameua jaua. Zawadi yake dola 6,604 sawa na milioni 17 280,000 na medali ya silver yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi. Na zawadi zote hizi za fedha zinatoka PBZ Ikhlas. أما المركز الأول فكان من نصيب الطالب إبراهيم صو من ساحل العاج. مشيندي وكوانزا مشيندي وكوانزا ومكهو نكيانا إبراهيم صو كتوكا أيفر كوست كيانا مني مياكا كمينان تكبير كيانا مني مياكا كمينان تكبير تك تك تكبير أميباتا لما تسنانان نكتا تيتسا سيتا miaka 14 68.96 toka Ivory Coast. Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast. Zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ. Pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kutoka Game Point. Takibir! Takibir! Mheshimiwa Rais, sisi tumefanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuongoza. Al-kamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Wa ma alaina illa al-balaghu mubin. Bas ndio juu yetu. Shukran. Jazakumullahu khairan wa afwa minkum.